So tutaangalia solving ya internet programming, ambapo tutaanza na hii problem 1. Problem 1 inasema utengeneze form ya HTML, kisha form hiyo user akiingiza data ziende katika faili la PHP, kisha uze display kwenye faili la PHP. So kwa kuanza, mimi nitaanza kutengeneza form hii hapa ya HTML, na kisha nitakuja kutengeneza faili la PHP ambapo lita display data ambazo zimeingizwa kwenye form ya HTML. So nitaanza na tag hii inaitwa form. Hapa nachukulia kwamba kila kitu huku juu nimeshafanya ile HTML, nimeshafanya ile header na nini na kila kitu. So nianze tu moja kwa moja hapa. So form action. Form hii itaenda kupokelewa na faili la PHP ambalo faili hilo nataka tulitengeneze. So utatengeneza faili la PHP. So mimi nakuja hapa natengeneza PHP faili, nasema receive data. Kwa na utatengeneza faili la kwako. Hilo hapo faili langu la PHP. Kwa hii form user akiklik ile button akishaingiza data zitapokelewa na faili ile huko la PHP ambayo nimeshaitengeneza. So action naweka hilo faili, jina la hilo faili receive data.php ambalo nimelitengeneza. Hii ni method ambayo itatumika kupost hizo data. So hii method post inatumika kusend, wakati get inatumika ku receive. So mpaka hapo nimeshamaliza kutengeneza form yangu ya HTML. Ndani yake ninaweka input fields ambapo ataingiza first name, ataingiza last name, ataingiza na email. So hizo ni input type hiyo itakuwa ni text. Then kinachofuata ni kuandika name sawa na first name. So na copy the same code hii hapa na kuja kuipaste hapa kwa ajili ya kuingiza. Hii itakuwa ni last name, andika last name. Ya mwisho itakuwa ni kwa ajili ya email, mfano email. So hizi zinatosha. Niki save changes, nikija kuiangalia form yangu, nikija hapo nikirefresh, hii hapo form yetu hii hapa inaonekana, lakini ni vibox havionyeshi ndani kunatakiwa kuingizwa nini. So lazima tuweke placeholder au unaweza kutumia hii technique. So naandika tu hapa paragraph na nasema first name. So just copy paragraph, then hapa itakuwa ni last name. So nitika pa last name, na hapa naweka paragraph nyingine, hii itakuwa ni email. Nikisave changes, nikija kuiangalia form yangu ulia ukuta sasa na first name hapo, last name na email. So kinachofuata ni kuandika button ambayo ataibonyeza. So nasema tu input, naandika type, then nachagua submit hapo, alafu nakuja kusema name ni sawa na submit. So user atakuja hapa, so nikirefresh page yangu na button hii hapa atabonyeza, unaona. Lakini sasa data zinakuja huku kwenye faili la receive data kama ulivyoona, lakini hilo faili la receive data halina chochote. Kwa tunakuja kwenye faili letu la receive data hili, tunazipokea hizo data ambazo zimekuwa zimetumwa hapa kwenye hii form ya HTML. Okay, so nafungua tag ya PHP hapa, nafunga tag ya PHP, kisha anasema ikiwa button hii itabonyezwa, hii button inaitwa submit, na hii button ina name ambayo inaitwa submit. Kwa nitasema ikiwa button hii itabonyezwa, maana yake hiyo ni if condition. Ikiwa is set ni function ambayo inatumika kuangalia kama kuna value kwenye hii button, lakini kwa kesi ya hapa sio value bali kama button imebonyezwa. So
variable underscore post. Kwa nini? Kwa sababu hii form imekuwa sent kwa method ya post na wewe una receive kwa method hiyo hiyo ya post. Alafu ndani yake humu nasema submit. Submit hili ndio jina la hii button ambao hii atakuwa ameibonyeza. Kwa akibonyeza hii button, hizi data zitachukuliwa kwenye hii form kwenda kwenye file hilo la receive data.php, lakini method itakayotumika kuzipeleka data hizi ni method ambayo inaitwa post. Sasa ikiwa hiyo button imebonyezwa, kwa sababu hii ni if condition, basi ataingia huko ndani kwenye hii body. Kisha nina capture kile ambacho kitakuwa kimeingizwa, yani first name, last name na email, ambazo ndo hizi input type ya first name, last name na email. So hapa ni email, nibadilishe niandike email. So nazipokea hizi. Sasa nazipokea vipi? Natumia method hii ya post, lakini lazima kila moja hapo itengeneze variable. Kutengeneza variable katika PHP unaanza $, first name ni sawa na unatumia method ile post bado, kwa sababu bado unazipokea. Hapo unaandika name. Name unayoandika ni name hii hapa, inaitwa nini? Inaitwa first name, ambayo ndio unaanza kuipokea. So variable first name ni sawa na kile ambacho kitakuwa posted kule na method ya post chenye name ya first name. Name yenyewe ndio hii hapa ya first name. Okay. So baada ya hapo nina terminate hivi. So naendelea kwa zile nyingine. So na copy the same code na kuja kubadilisha tu humu ndani. Hii itakuwa ni last name. Last name naenda kuchukua ile name ambayo ni hii hapa. Hii hapa last name ndo naichukua. So hapa nitaandika last name. Inaofuata ni email ambayo ina name ya email. So nakuja hapa na namna hii. So na just kuandika tu email. Andika tu hivi email. Basi nitaona nimemaliza. Kinachofuata ni kusend data, maana kusend data mpaka user ingize, lakini sisi tunakuja kuzifanyaje kudisplay. Basi tutakuwa tumeshamaliza. Kudisplay nitasema hivi echo variable, labda pengine your name, your details, for example your details are, naika break ili kudisplay hizo details za user. Your details are okay. So your details ni zifuatazo. So hapa nitumie dot paleta then kwa ajili ya kuweka hii break hapo. So hapa nasema echo variable first name hapo, then variable mkato variable last name, au niweke tu mkato hapa variable first name hapo na variable last name hapo, variable hii kwa ni variable email. So just let's change email. So hapa naandika variable email hapo na terminate. So ni run file langu hili, just refresh. So first name Shauri, last name Bisaga, email asha.com. So ni click submit. Email, so email Mashauri, for example at gmail.com. So your details are Mashauri Bisaga na email yake hii. So unaona zilivyokaa hivi. So unaweza kuzipanga vizuri. So just try tuzipange vizuri. So natumia dot paleta, then naweka break hapa, then natumia dot paleta hapa, na hapa natumia dot operator,
kuconcatenate ya break inatumika kwa ajili ya kuconcatenate na ka break. Then nakuja ku refresh page yangu hapo, just continue. Your details are Mashauri Bisaga Kwenye clip inayofuata tutakuja kuangalia problem inayofuata. Hii hapa problem 2, create PHP file. Kwenye PHP file utengeneze variable kama hizi, age, name, gender na email, kisha utumie jQuery au JavaScript kufetch data katika ile file ya PHP. Data zenyewe ndo zitakuwa ndo hizi.